Oh,
Kwa majina ni Evans Omweli. Hii kitendo imefanyika tukiwa hapa kwa mafuta. Tukilikuwa tunasukisha watu, mimi nimetoka Nakuru, mimi ni driver ya Nakuru. Nimetoka tu nimesukisha watu hapa kwa mafuta. So kuangalia gari modern ya Mombasa, nimesukisha watu vizuri. Baadaye sasa mimi kuangalia naona gari inarudi nyuma, bado imeumiza gari yetu ya Nakuru. Saidi ya put imeumiza. Watu wenye tumeona hapa saa hii ni mmoja tu alikufa akapelekwa mojari. Wengine sita wamepelekwa wasi. So mimi nasema mheshimiwa wa Simba Arati enyewe naona amefanya kazi nzuri. Chuma gari hapa naona rani vile wameambiwa accident imefanyika hapa mtoni hapa Masosa. Ambulance zimekimbia haraka sana, ambulance zimekuja hapa kama nne. Zimekimbia sana. Kwa hivyo nasema gavana yetu Simba Arati endelea hivyo, continue like that. Mimi nasema uendelee hivi. Sasa mambo mahali natokea, unajua kitamba tu kwa tunakuwa na udumizi wowote. Juu ama madaktari walikuwa wanasikia maneno, awalipi pesa wanatoroka. Hawataki hata kutuma gari haraka. Wanataka watu wakufe. Sasa hii vile accident imefanyika hapa, sasa hii watu wamepelekwa hosi, wanaendelea kutumiwa. Kwa hivyo governor, nimesema asanti kwa hii kazi yenye wanafanya kwa madaktari. Unaona sasa vile wanakimbia, watasaidia kitu yoyote yenye itazopeni kwa hii town. Kwa hivyo asante sana kwa hii mambo yenye tunasema sasa, mambo ya magari. Unajua gari kitoka long distance, breki na misingi inaungua, parts inakuwa inawaka moto, rimming zinaungua. So zaidi unasimama unaenda kukanyaga breki, unafanya unapata nini? Unapata breki inaenda ndani inaungua, unapata inaenda peke yake ndani. Kwa hivyo tusitarau huyu dereva, utapata breki iliingia ndani kukanyaga, akapata breki hakuna. Kwa hivyo sasa watu wengi hawakuumia, watu waliumia ni sita, mmoja akakufa. Kwa majina anaitwa Peter, mimi ni mkaaji wa Kisii, tena mhudumu wa magari katika stage yetu ya Kisii. Ilikuwa mwendo wa 2 asubuhi wakati tulikuwa tumeanza kufunga makazi, wengine tulikuwa tunakimbia, ilikuwa ni rush kutukimbia makazi. Tumeshtuka sana kupigwa na butua kuona gari letu kubwa likiingia kwenye mtaro likiwa limeumiza watu. Kuna watu kama watano waliopata majeraha, wamekimbishwa kwenye hospitali yetu hapa. Tumepata usaidizi kutoka kwa county. Askari wetu wamejaribu kutusaidia hapa na vijana wetu wenye waliingilia katikati wakajaribu kuondoa watu ambao walikuwa wameshikanishwa kwenye hiyo ajali. Lakini hatujajua namba ya waliofariki, lakini tunajua namba ya waliokuwa na majeraha. Kitu naweza omba tu, tafadhali ukipewa gari ama kama wewe ni dereva, wewe ni mtu wa bodaboda ama mtu wa kuendesha gari kubwa, wakati uko na gari jaribu kuangalia sana kwenye breki sana. Maana hii gari tuliona muda kidogo, kisha baadaye tumeona ikirudi kwa mbio sana kwa mwendo wa kasi ikija sehemu za nyuma. Kumaanisha ni kwa upande wangu nikicharge ilikuwa ni mambo na brakes ndio ilikuwa mbaya. So tunaomba sana wakaaji wetu wa Kisii, wale ambao mmejenga vibanda karibu na barabarani, kaanga careful, maana huwezi jua gari gani kama inatoka Mombasa kuja Kisii, huwezi jua kama litakuwa limekosa kitu fulani likakuletea madhara. Angalia kuna kijana mwenzetu hapa ameshikanishwa, tujue kama anaweza kuwa hai ama atapoteza uhai wake. Tungeomba sana wakaaji wa Kisii tushirikiane na tukae careful. Ana tunamwona.